vipi, what's crack like, and how you feeling? My name is Mina Ali. Leo nataka nikulete kwenye basi bora kabisa jijini Dar es Salaam. Basi ambalo uzuri wake ni kwamba sasa hivi limeongeza route kutoka Dar, Arusha mpaka Mwanza. Zamani ilikuwa Arusha na Mwanza pekee. I want to give you a tour kwa sababu nataka uone ile basi likoje. Kama ambavyo unaona VIP experience, unakaribishwa. Drinks zipo, wifi bure, TV, six, kiasi. Come with me. Ta-da! Linaitwa Asanterabi. Bonge moja la basi. Kama ambavyo unaona, basi kama ndege mjomba. Angalia juu, hii juu inakupa muonekano fulani, kwa inakupa ile ambiance ambayo inakusaidia kupumzika, right? Yaani kati ya kitu tunapenda sana kusema hii basi. Basi choo bana, mbona? Kwa hiyo hata ukihitaji kwenda washroom, trip nzima sio oya. Dereva simama tukachimbe dawa. We, hizo zilipitwa na wakati. Inaitwa Asanterabi. Ina trip kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, kwenda Mwanza. Unaweza kuja hapa business park Google kukata tiketi yako kwa ajili yako wewe au kusafirisha mizigo kupitia www.asanterabi.co.tz. unaweza kukata tiketi yako sasa hivi, so lazima ukipe ofisini. Ladies and gentlemen, welcome to Asanterabi.